alikuwa anasema, wakati pasta sasa na yeye alianza kuhubiri neno, na yeye wakesa akasikia njaa. Usikia njaa akaenda huko jikoni. Kuenda huko jikoni akaanza kungangana na masufuria, akaanza kuitisha wamama chakula yenye walikuwa wanapika kwa hiyo harusi. Kuitisha chakula, wamama wakamwambia wampatie mpaka masaa chakula ifike. Na sasa saa hizo wako na bibi harusi hapo? Hapana. Bibi harusi alimwacha kwa kanisa. Juu pasta alikuwa anahubiri neno. Sasa aliacha bibi harusi wapi? Kwa kanisa ndani. Akatoka bio. Akatoka bio, akaenda jikoni. Sasa kuingia jikoni, ndio sasa akaanza kuitisha wamama chakula nini? Chakula. Wamama wakamwambia hata mpatie chakula kama masaa ya kukula haijafika. Na sasa unajua waruya ni kukulakula, maugali, sijui manini. Sasa Wafula akaona haezi vumilia. Unaweza ongea kidogo kama Wafula venye alikuwa anaitisha chakula? Naweza ongea kidogo, lakini mimi unajua hii maneno yao saa zingine majina yao ni matamushi, inakuwa na shida, lakini naweza ongea. Sasa Wafula aliingia jikoni, akasema urumurai, hai bwana, mimi umesikia kujapu sana bwana, hai sijui mimi nataka kamchele kidogo, katulise njaa. Sasa mimi, sasa vile nilisikia hivyo, nilikuwa nafikiria nicheke, naona nisicheke. Lakini kitu ikaniambia nisicheke, nisimwage mtama kwenye kuku wengi. Nasikia wahenga wakisema, ukitaka vizuri simwage mtama kwenye kuku wengi. Ukisema kuku sasa, kwa hiyo harusi kulikuwa na kuku ama? Hakukuwa na kuku. Sasa nikisema mtama, nilikuwa namaanisha hao wamama. Oh, sasa wamama ndio. Nisitomee Wafula, sasa nikaona ninyamaze juu nikicheka, pia wamama wangecheka. Unaona? Sasa hiyo ndio nilikuwa namaanisha mtama kuku. Usimwage mtama kwenye kuku wengi. Okay. Unaona? Yeah. Sasa Wafula venye alikataswa kukula chakula, akaona haezi vumilia. Kuona haezi vumilia, akatoka. Kutoka akaenda akajificha na hapo nyuma. Kujificha na hapo nyuma, hao mama wakatoka. Kutoka kwenda kwa kanisa kuangalia kama maneno inaendelea vizuri kwa kanisa ndani. Wafula naye akaingia jikoni. Sasa unajua kwa harusi lazima kupikwe kuku. Na Waruya wanapenda mamiguu, vichwa hivi, yani nyama za kuku kuku hivi na unga. Sasa Wafula venye aliingia jikoni, akapata hakujapika ugali, lakini kuku ilikuwa imewekelewa. Akaigisha mkono, akatoka na hii sijui mnaitaga aje, hii mguu moja yako mnaitaga aje kikweni? Inaitwa chero. Akatoka na moja, akatoka kama akikula. Sasa venye alitoka akikula, akapatana na mama hapo mbele. Akauliza, umetoa wapi chakula na tulikunyima? Akasema hiyo alikuwa amebeba takeaway. Alisema sasa na hiyo lugha yao, lakini Kiswahili alisema na Kiswahili ya huko kwao. Unajua Kiswahili yao ni gumu obviously. Alisema wako nimebeba tikawe. Sasa Wafula akaenda. Kuenda. Sasa alipofika huko kwa kanisa, bibi harusi wao mama wakaenda wakipiga makelele, unaiba chakula, huwezi kojea, wewe ni mwanaume wa aina gani? Na sasa washa notice bibi harusi ndiye huyu sasa. Sasa washa notice. Haikuwa bibi harusi, sasa bwana harusi ndiye alikuwa anaiba chakula. Washa notice ni yeye sasa. Sasa washa notice yeye ndiye bwana harusi na ndiye anafaa kufunganishwa ndoa na bibi harusi. Alafu ukaendaje? Sasa ndio sasa Wafula alienda. Wakaenda wakipiga nduri. Sasa Wafula alipatikana red handed. Sasa akiuma kwa mdomo. Sasa vile walimshika, wakaenda na yeye wakipiga nduri, huyu hata si hawezi kuwa bwana harusi. Huwezi kujia mpaka masaa ya chakula ifike. Sasa bibi harusi venye alisikia hivyo, akuenda kuangalia hivi kwa dirisha, alichungulia hivyo kwa dirisha. Nilikuwa ninamuona mpaka akichungulia. Kuchungulia hivyo, akaona ni mzee yake. Venye aliona ni mzee yake, "Wakakasha!" Akafaint. Kufaint sasa ndio nini? Sasa venye alifaint hapo hivyo, watu wakashindwa, "Hey, ni nini?" Watu wakaanza kukibia hapa huku. Kufaint ni nini? Hebu elezea mtazamaji jua. Yeye anaelewa Kiswahili. Unaelewa Kiswahili. Sasa kufaint ni ile harakati ya umeona kitu, kitu ya mshangao, ikakustua. Mara ukaanguka kama mawe. Ushairusha mawe kwa maji, venye nilialia. Wewe unaanguka hivyo. So kufaint ni kuanguka kama mawe. Tuseme ni kuanguka kama mawe. Veje tu utanipata. Sasa. Wenye walifaint hivi. Watu wakatoroka nini. Wafula na yeye kuona jua hizo aibu na nini. Pia yeye akachanganyikana na watu. Akatoroka. Hapo ndio harusi ilishia. Sawa. Asante sana.